Pinda muka. Kazi bora cha kumbuzi. Ima. Chosa sapati. Ima. Yo, doctor. Welcome to Dr. Leaks. Sale pera mavuto ya lionzi. Yo, doctor. Koma nifuna ukambi. Kuno nkuzikambira. Manji koma doctor mwakamba tumaziwa kudala. Ndinoziwa ziwa kudala. Kulemera. Pani mwamene bu doctor. Sendera. Kuri ine kuri becho lepereka. Londolola mavuto yako. Doctor, ine chikuru cho naishira, ichikuru. Doctor, nachula sana. Kunga nda everyday maswa pieces. Ndiwa adiso doctor, inonke kofi doctor. Taba nandiwa lebali insha. Ine shira insha doctor. Namba daipa kunga nashira kwa nshua Gustain. Baribe vutu. Yo, doctor. Koma, funika kupasa mizimu drama. Nizingati doctor. 1,000. Ha doctor navutika maningi doctor. Ninchulisha kwa kiti 1,000. Yo doctor. Funa kulemera. Eh doctor. Ndiwe chipuwa. Ave chipuwa doctor. Uri chipuwa. Sana nafye. 1,000 suna nkalepona kaso suna pandirire. 1,000. Niwe ambira business. Doctor. Nada kugwiza mkunonga kuno doctor. Ndiye kunonga. Kunonga ni business. Uende business ucha invest. Oloka pelo funa ambo gulisa malasha. Doctor. Usani sokonezo, wana po moto okap. Doctor, nakama nifuna kuyenze ni doctor. Wana po moto okap. Ok, so, ok doctor, chukulu. Mukamba buwanji, ok, vene mukamba nifuna. Wanona nansapati. Wanona na vovara? Simuna vare, doctor. Aha. Iyo wavara, te? Eh. Ti, azipiti. Sipafuna masebe, raike. Upiti, we. So, alira na mdala chandile ndala mashanduli. Akalu mbaki napali wa mayo, wanu pini ikuru. Akalu mbaki napali wa mayo, ndemu konkera, na alamu pono inapoye. Doctor, wabwera for leaks. Please, doctor. You don't back off, please. All of the 50 way, doctor. Wakangi wa wakane soroko dako vima egi. Doctor. Ah, ndipo mna maye so mani ingi. Doctor, all of the 50 way, doctor. All 20 way, doctor. Nenzofuna na kupasa kuna 50 way, chamine yo manje na chinjanziru. Doctor, mwetu mwajati nini njua kula. Sekaru. Ah, doctor, hiya, bakaru yae. Fumo! Usawati. Ah. Muzati pasa kusuta bendia kapito hii. So mairo senta ntika mairo. Ah, mairo funga kuumwa mairo. Ha. Yee. Chumbi kaso hii.